nyang'anya simu. Sijui nini. Ni design ambayo Mungu sasa yeye wewe umeshavunja vunja ukuta au na ukuta. Yeye sasa unaibiwa vile wanavyotaka. Lakini ukianza kuelewa namna ya kufanya kazi na fungu ya 10 na sio ile ya wakati huu na wakati mwingine. Hapana. Mungu akaanza kuniongelesha mambo ya kutoa fungu ya 10. Sasa nina shida kweli kweli. Nina Mungu ananiambia niingie kwa basi ni ubiri. Unajua ubiri wa basi ndio unadharauliwa. Si ndio? Mimi na ubiri pale Mungu akanipa hekima. Nikihubiri, nikichukua sadaka, wakitoa 50, nachukua shilingi 5 naweka kando. Nilifanya hivyo haikuisha mwezi. The same people ambao walikuwa watoi sadaka wakaanza kutoa. Kumbe watu ni kulazimishwa na lazimisha kwa rohoni. Wapatie mtu. Unaelewa? Na nikaanzia pale. Mungu alipoona nimeanza akili hiyo, nikaanza kuona ninakaa kwa basi hivi. The first time I will never forget ni kwa pale proisamu na moja nimeanza kuhubiri. Mzee mmoja akaja amekaa pale mbele. Pastor ninashuka kile sadaka yangu ndio hiyo. Akanipa 500. It was the first time. I saw that kind of an offering. Nikitolewa na mtu. Nikapewa 500. Not much. Tukakaa nikahubiri, nikaelea kwa natoa hiyo fungu ya 10 kama mjinga. Sasa zingine hakuna kitu kingine hiyo Sunday morning ni fungu ya 10 pekee yake nasema haukuliwi na mtu hapa. Unapeleka kanisani. Sasa vile sadaka inaonyeshaga mtu anakuuliza na hata pepo utajipeleka mtakula nini? Ndio utapelekwa. Haipeleka. Baada ya kitu kama mwezi mmoja mwezi mbili hivi nikahubiri kukawa na mtu wa office of the president kwa gari. Akasikia nikihubiri. Akachukua namba. Afternoon akanipigia. Nikamwambia siwezi kupatikana leo labda kesho. Anasema kesho ninakuja. Akaja hiyo kesho amevaa bahasha iko na 7,000 ndani. Dola wa milioni leo. Kwangu. Baada ya muda akarudi tena akiwa na bahasha iko na 20,000. For the first time tukaanza kulipa nyumba bila kusumbuka. Nikawa wakati nilikuwa na ubiri pale town na pale Mang Hotel nikaambia pastor mimi sitaki allowance yote kwa sababu kama unaamini Mungu akulipia hizi vitu zote naona hapa na mimi nitakuwa mjinga kama naangalia hiyo pesa kidogo naamini Mungu na mimi nikatie kidogo nikamwambia sitaki everything nitakuja nihubiri na niende zangu huyo huyo Mungu ambaye tunamwamini alete za kwangu vile analileta za kwangu wachungaji pale wanapigana wapate hiyo allowance mpaka wanaiba. You have been mistaken. But for the first time, I could put on durable suits. Shining suits. Paka wale wachungaji walikuwa wanapigania sadaka wakaanza kuzunguka hivi anasema, "Mimi napeangwa pesa na apostle, mimi napeangwa kisiri pesa." Wauliza na yeye simpewe pia. Tukienda mbali mimi naamulia chakula. Naamulia chai, naamulia lunch. Nikaanza kuona. Sasa nikawa addicted, mtu wa fungu ya 10 addicted. Mpaka leo. Yaani sasa hivi tukimaliza tu hivi, kale kameingia hapo na karusha fungu ya 10. Na mimi huwa sijali. Mungu akinipatia 1,000, fungu ya 10 ni 100 na Mungu tusisumbuane. Usema kama nimekupatia 1,000, toa 500 wewe ujafika. Wewe kiwango yako ni fungu ya 10 inatoshana. Ni fungu ya 10. Mungu anakubali. Niliambia Mungu hiyo mwanzo nikamwambia kwamba mimi nataka niwe mwaminifu kwamba ukinipa shilingi 10, shilingi 1 ndio yako. Nataka nione kwanza bila kuongeza nyingine zinitangani. Ninatoa hiyo shilingi 1 naweka kwa bahasha, alafu sasa nachukua sadaka naweka kando. Okay? Maana watu wengine watoa 10 ya 10 wanataka sadaka. Elewa ya kwamba sadaka ndio increase sasa. Ndio na multiply. Fungu ya 10 inakutengenezea mazingira ya multiply. Usipopanda chochote ulime shamba vizuri itazalia chochote. Haitazaa anything. Unailima vizuri kwa fungu ya 10 vizuri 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 na usirukeruke hapa na pale na pale. Maana ukiruka mwezi huu umetoa, mwezi huu umetoa, mwezi huu haujatoa, utavuna mwezi huu uvune, huu hakuna kitu. Unaruka hapo. Ndio maana na watu wengine wanakuwa na pesa, anafika mahali pesa zinaisha. Anaanza kuwa tena pesa, anafika mahali zinaisha. Kwa nini? Kwa sababu ni hivyo hivyo. Niko hivyo ni life yake iko hivyo. Unaelewa eh? But you have to understand how to ujaze kila mahali. Unaelewa eh? Jaza kila kapengo, jazia kila kapengo. Na hiyo ni kitu yenye
huwezi aminika kwa mwanadamu, unaaminikaga kwa Mungu peke yake. Maana ndiye atabariki. Ujaambiwa kwamba eti pastor atakupatia eti a good measure praise down. Hiyo mavuno tunaendeleaga kwa Mungu mwenyewe. Unaelewa eh? Na hapo hakuna chenga. Kama mtu hapo panda anasimama hapo na kimkembe yake anangoja mavuno, hakuna mavuno inaingia. Hiyo ile chenga. Sikia. Wakati ambao nilikuwa nasukumana nayo hivyo, nafikiri Mungu akaamua kwanza kunibandishia mambo. Nikaanza kusikia tu ndani yangu ya kwamba nastahili kutoa sadaka fulani. So tukaenda kesho siku moja tukaambiwa kwamba tukapewa challenge na kutoa 10,000 as a sacrifice. Sasa hiyo bado tunasumbuka. Sisi kama tumetoa kwa shida hata ukiwa tunaendelea hivyo bado tunasumbuka. Lakini nikaambia mke wangu ni sisi tumeambiwa tutoe hiyo. Na Mungu kweli akiona mtu amekubali ana namna. Maana maandiko yanasema he gives the seed to the sower. Mtu mwenye sio sower, seed ya sahau. Asahau. Mungu anakuwekanga seed kwa kama sasa mimi nataka kupatia Mungu 1 million. Kabla mwaka huo uishi. That seed will be blessed in my hand. I'm telling you, the next time I come here, I'll tell you, iliweko kwa mkono wangu na ikatoka. Na maana nimeanza kupata tu vitu kwa mamilioni. Sasa nimeanza kusikia kama hiyo anga ya milioni ni kama sio yangu, ni kama bado ni kama ni mgeni. Ni kama kuna watu wananikaribisha wananiambia karibu huku kwa mamilionea. Nataka niwe na mimi nakaribisha watu. Amen. Naelewa eh? So lazima itoke, lazima. Lazima. Lazima milioni moja itatafuta vile ambavyo itafika na itoke. So lazima itoke. Kabla mwaka mwingine. Nataka kumaliza kusema hivi. Ili tuombe. Na hivi ili tumalize tukiwa wote pamoja. Sitaki niwaweke ndio usianze kufikiria kwenda. Nataka nimalizie kusema hivi. Toka siku hiyo tulipoanza kutembea na Mungu yule pole pole hivi. Ni hiyo tu kutembea hiyo. Hiyo yenye tumetembea tembea hivi na Mungu. Ndio imetoka hii gari na hapo. Ndio imetoka maplot kule nene. Tumetembea na Mungu hivyo, tumetembea na Mungu hivyo. Nikaja nikafika mahali kawa disrupted kidogo sababu nienda shule. Enda school of ministry. Kule Mombasa kwa Bishop Lai. Na nikaenda kule nikafanyika mhubiri. One of the pastors in that church. Kumbe sikujua kwamba ukiwa student hata ukiwa mhubiri hapo upewi chochote. Sasa mhubiri vizuri watu wanabarikiwa kweli, lakini bado mfuko unatoka Mungu. Watu wanaona mhubiri mkubwa mkono mbili kwa Bishop Life. Sasa nikawa nachanganyikiwa kidogo hapo for some time. Mimi nikaanza kuexpect ya kwamba kunawezekana kwamba Bishop atakuja kupunguza siku moja anipatie pesa. Nisikia wabili wanapanga vizuri hapa. Hiyo ujinga hiyo, ikanisukuma mbali. Ikanishusha mbali, paka nikawa mtu wa kupewa lunch na watu. So one day nimepewa 1,000 shillings, niweze kununua lunch. I'll never forget that day. Niko Pakistan nimekaa pale. Bishop anahubiri. Service ya kwanza ilipoisha nimepewa 1,000 na mtu akaniambia aenda kule lunch. Nilipewa na pasa Sabina. Baba anamjua. Aliponipatia Mungu nikasikia sauti kabisa inaniambia hivi. Wewe unataka upeagwe ama uwe pia unaweza peana. Nikamwambia the choice is yours. You can either maintain the position of wakupeanwa lunch na watu ya 1,000 ama uitumie hiyo 1,000 uende ufungue account mahali ambapo wao wanatoa za kupatia watu. Wakati Mungu aliongea hivyo nilijua anamaanisha nini. Lakini kwa najiuliza Mungu, mimi nipeane hiyo 1,000 takuwa nini? Hivyo ndivyo
Esau alipoteza uzalio wake wa kwanza. Alijiuliza itanifaidi nini na nakuwa jaa. Nikasema hata kama anataka kula 1000 nitakutoa. Aliyakuwa mkali kwa sadaka. Kayaambia utatoka. Wewe kuna sadaka zinapiga makelele sana. Wewe utatoka, natolewa. Nikaenda hapo nimejijaza. Nikaitoa. Nikasikia kama vile niwai umetoka ukaanguka. Sometimes pia nikakula tu sisi kuna mlaji. The next week nikapatiwa na mtu mwingine 500 shillings. Ya kula jioni. Mungu aliniuliza nakumbuka. You either eat it or use it. Nasema naelewa. Hiyo ikaniuma. Ikani nikaitoa. That was the only time that I ever gave. Nikisikia inanisumbua. That was the only time. Ama nikitoa nikisikia imeniuma. Today I don't think. My family knows anything can go. So, hakuna kitu ameshikilia sana hapo kwa nyumba. Anything can go. Anytime. Anytime. Hakuna eti kitu kubwa eti hii sasa hii ni kubwa eti tutawale. Hakuna. Haiwezi tutawale. Naelewa? So from that day things changed.